Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji wa JIRIWAS Tech TV. Langu jina ni Swahili Hassan Jiliwa. Karibu JIRIWAS Tech TV. Tutakwenda kujifunza ni namna gani tunaweza kupata simu za mhusika ambaye ni mpenzi, rafiki, ndugu ama jamaa yoyote kupitia kushika simu yake japo kwa mwanzo tu na kuwa unapata simu zake baada ya yeye kuchelewa kupokea simu hiyo. Ama una simu moja lakini una simu nyingine ya nyumbani, ungependa upokee simu zinazopigwa kwenye simu ya nyumbani huku ukiwa kazini. Ni kazi rahisi kabisa. Rahisisha mambo haya kupitia teknolojia hii ilivyokwenda kuongezeka. Ni kuelekeze namna gani unaweza kufanya yote haya. I am Swahili Hassan Jiliwa and this is JIRIWAS Tech TV. Thank you for watching our videos. Let's try to do so. Cha kwanza kabisa ambacho tutafanya, utaingia kwenye hii gallery ama profile ya simu. Profile software, nazungumzia software ya simu ambayo software hii ni software ya phone. Sawa? Phone means tunakuja kwenye phone ya kupiga simu au kuandika namba ya simu. Utagusa kipengele cha juu kuonyesha setting, utaingia katika setting. Hapa katika setting utakuja kwenye sehemu ya call account. Utagusa calling account. Call account utakwenda kuselect kupitia namba yetu ya Halotel. Assume hii simu ndio naiacha nyumbani ama hii simu ndio ya mpenzi wangu. Isiwe ya kwako wewe. Hii simu ndio ya mpenzi wangu ama simu ndio ninayoiacha nyumbani ili nipate simu zake nikiwa kazini. So tunachokifanya hapo, baada ya kugusa account, tutachagua line unataka kuifanyia hiyo huduma, tunakuja kwenye call forwarding. Utasubiri iweze kufanya call forwarding deactivation au activation. Ikisha maliza hapa itakwambia call forwarding. Sasa ili tupokee zile simu tu ambazo baada ya kutokupokelewa ikipigwa sana kule kwenye ile simu, igeuze mfumo na kuja kuita kwenye simu yangu, niweze kupokea simu ambazo zinapigwa kwenye simu iliyoko nyumbani. Mimi ndio mhusika. Nitakuja kuunganisha kwenye kipengele namba 3 ambayo kimeandikwa when an answered call. Hapa tukuje kukiclick. So utaandika namba ambayo unaitumia wewe mhusika sasa, ili au namba itakayopokea hizo simu. Namba hiyo huenda kama unaunganisha simu ya mpenzi wako, namba hii sasa ndio andika namba yako. Andika ni 07 07 16 43 73 11, alafu tunakuja kupiga done. Tunakwenda kuisave, turn on, tunaiwasha. So hapa tayari when an answered call or call forwarding, unapokuwa unapigiwa simu kwenye simu husika ambayo umeiunganisha huduma ambayo ndio hii. Simu hii ikipigiwa simu, endapo sijapokea, hiyo namba itatuma simu kwenda kwa namba hii 0716 43 73 11. Simu itabadili mfumo na kuwa inaita kule. Lakini kumbuka hapa tumeruhusu kipengele cha simu ambazo zimechelewa kupokelewa tu. Naitwa Swahili Hassan Jiliwa. Hii ni JIRIWAS Tech TV. Asante sana. Usisahau kubonyeza neno subscribe ili kuweza kupata taarifa za simu ama mambo mengine yanayojiri hapa JIRIWAS TV kuhusu masuala haya ya simu. Kumbuka tuna vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea kwenye channel yetu. Pitia Instagram yetu na Facebook kwa jina la JIRIWAS Tech TV ama JIRIWAS TV. Pia usisahau katika mtandao wa Twitter tucheki kwa JIRIWAS TV, lakini kwa namba ya simu 0716 43 73 11. Asante.